Hii familia yenu ya kuheshimika sana. Ni kweli kabisa. Huyu msichana anakuambia amepata kijana mzuri. Where is the money? This girl don't just go to go like that. You do realize we are also here to judge her. Ati. And dumb. Yani, chapati hakuna. Hakuna harusi. Ma, dola imeisha. Boss, mira. Where's my dola, dola? Doi, doi. Hey, doi. Asante. Ay, ay, sir. Where, wapi pesa? Unga wa Dola, Kitu Shwari.